Mimi Paulo, mfungwa kwa ajili ya Kristo Yesu, na ndugu Timotheo, ninakuandikia wewe Filemoni mpendwa, mfanyakazi mwenzetu, na kanisa linalokutana nyumbani kwako, na wewe dada Afia na Maasai mwenzetu Arkupo. Tunawatakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kila wakati ninaposali na kukumbuka wewe Filemoni na kumshukuru Mungu, maana nasikia habari za imani yako kwa Bwana wetu Yesu na upendo wako kwa watu wote wa Mungu. Naomba ili imani hiyo unayoshiriki pamoja nasi ikuwezeshe kuwa na ujuzi mkamilifu zaidi wa baraka zote tunazopata katika kuungana kwetu na Kristo. Ndugu, upendo wako yameniletea furaha kubwa na kunipa moyo sana, nawe umeichangamsha mioyo ya watu wa Mungu. Kwa sababu hiyo ningeweza kwa uhodari kabisa nikiwa ndugu yako katika Kristo kukuamuru ufanye unachopaswa kufanya. Lakini kwa sababu ya upendo ni afadhali zaidi nikuombe nafanya hivi, ingawa mimi ni Paulo, balozi wa Kristo Yesu, na sasa pia mfungwa kwa ajili yake. Basi ninalo ombi moja kwako kuhusu mwanangu Onesimo, ambaye ni mwanangu katika Kristo, kwani nimekuwa baba yake nikiwa kifungoni. Ni Onesimo yule ambaye wakati mmoja alikuwa hakufai kitu, lakini sasa ananifaa mimi na wewe pia. Sasa namrudisha kwako, naye ni kama moyo wangu mimi mwenyewe. Ningependa akae nami hapa anisaidie badala yako wakati niwapo kifungoni kwa sababu ya habari njema. Lakini sitafanya chochote bila kibali chako. Sipendi kukulazimisha unisaidie, kwani wema wako unapaswa kutokana na hiari yako wewe mwenyewe na si kwa kulazimika. Labda Onesimo aliondoka kwako kwa kitambo tu kusudi uweze tena kuwa naye daima. Na sasa yeye si mtumwa tu, ila ni bora zaidi ya mtumwa. Yeye ni ndugu yetu mpenzi na wa maana sana kwangu mimi, na kwako atakuwa wa maana zaidi, kama mtumwa na kama ndugu katika Bwana. Basi ikiwa wanitambua mimi kuwa mwenzako, mpokee tena kama vile ungenipokea mimi mwenyewe. Kama alikuwa amekukosea kitu au alikuwa na deni lako, basi unidai mimi. Naandika jambo hili kwa mkono wangu mwenyewe mimi Paulo. Nilipa tena, sina haja ya kusema kwamba wewe unalo deni kwangu la nafsi yako. Haya basi, ndugu yangu, nifanyie jambo hilo kwa ajili ya jina la Bwana. Burudisha moyo wangu kama ndugu katika Kristo. Andika nikitumaini kwamba utanikubalia ombi langu, tena najua kwamba utafanya hata zaidi ya haya ninayokuomba. Pamoja na hayo, nitayarishie chumba, kwani natumaini kwamba kwa sala zenu Mungu atanijalia niwatembeleeni. Epafra, mfungwa mwenzangu kwa ajili ya Kristo Yesu, anakusalimu. Nao akina Marko, Aristako, Dema na Luka, wafanyakazi wenzangu, wanakusalimu. Na watakieni ninyi nyote neema ya Bwana wetu Yesu Kristo